Na nanu pia nale amara rara nani ongon ara ongon na nyo engelanga rongoro yo sharing ideas. We have these intergenerational responsibilities that are handed down, and it's really important to uphold these teachings that have been carried on. Kwa mimi, elimu ni ufunguo wa maisha. Kupata elimu ya utunzaji wa mazingira, takuja na mimi pia kuwa mwana mazingira mzuri. Nuhurl baya kwasnara wa bikin hantarch. Even if they have touch, Nixon, Dundin Santa, but Tirigas, Honda, Texas, Mata, Turtles, Channel George, so Jad was horrible that the Pichirin Dats, Hitler Dundin Bag was passed. Awavina Naha, Wahoimanaze, Semule, precisa ter coragem na luta, nas audiências públicas, nos movimentos sociais.